kila. Ijitahidi simeeleweka jamani. Tumepata dalili yake na tumepata dalili mbili. Ya kuithibitisha na nini na huji na hujia. Haya. Hata kama tungeleta dalili moja ilikuwa inatutosha. Ipi katika zote mbili na kwa nini? Dalili moja ilikuwa inatutosha tu. Sio lazima hizo mbili. Ipi katika hizo mbili na kwa nini? Misiba wewe. Yeah. Ipi katika hizo mbili ilikuwa ya kutosha na kwa nini ukaona kwamba ilikuwa ya kutosha? Katika hii aya na hadithi? Pana mtego wa usuli, nataka kujua kutizama kama umeuona. Kujua. Bimudira. Ni ipi hapo? Iya pim. Kwa nini? Sababu imeinisha ni kwamba ni hatua baada ya hatua. Kivipi? Kaanza kwa kitabu la. Tata. Kumbe si. Bibaure. Ipi ilikuwa inatutosha na kwa nini? Ya mwanzo. Kwa nini? Sababu kuna yaani Mwenyezi Mungu katulia mkazo kwa lazima tutaongoza katika njia yetu. Ipi biusulia? Ya pili ya hadithi. Kwa nini? Kwa namna hiyo? Ha? Ya pili. Haya hadithi yani, na hiyo ni hii hadithi kwamba ndani yake imetaja hukumu, kwa hiyo hiyo hukumu ndio mtoto ambaye alikuwa katika mitendo hiyo kufanya kazi kwa kufanya kazi katika hukumu ambayo ametoa. Waka wa mwanzo ni ile ya pili, lakini hamjasimamisha hoja. Hiyo ni basi tamba yote. Ni ya pili, lakini hamjasimamisha hoja. Mkitizama tulipokuwa tunaondoka mtagundua. Ni mtego wa usuli, nataka kutizama kama umeanza. Vipi mmebona? Hebu niulize tena swali swali. Asante. Wakati natoka hapo nje, nilikuwa najiuliza, hao walielewa swali? Nimeuliza hivi, kasema nilisema hivi, tumepata dalili mbili. Ilikuwa moja tu ya tosha. Tumeelewa? Ilikuwa moja tu ya tosha. Kwa nini? Tukasema hii ya pili. Kwa nini? Nani waji dalala katika ya pili ni hapo? Ajitahidi wala alu. Tumeelewana? Ni waji dalala. Sa, tukasema hii ya pili ndio ilikuwa inatosheleza. Kwa nini? Hii inatutosha sababu dalili yenye nguvu ni ile ambayo iwe na huji na hujia, sababu kila dalili yoyote ambayo ina hujia au ngoja. Nilisema hivi kwamba dalili aliyokuja nayo maabi usulia inatuonesha kuweko nini? Ijtihadi. Lakini haijatuonesha nini? Hujia ya ijtihadi. Tumeelewana? Kwa hiyo kila dalili yoyote yenye hujia ya ijtihadi inabeba viwili. Inakuwa inaashiria wazi kwamba kuna nini? Ijtihadi, kama ile dalili ya mwanzo. Ile dalili ya mwanzo sinaashiria kuna ijtihadi, lakini haina nini? Hujia. Ama ya hujia ina viwili. Ina hujia na ina nini? Na ina dalili kwamba ijtihadi kuwepo hii ipo. Umenipata? Kwa hiyo ujaribu kujitahidi unavyo kuja na vitu. Wewe unakuja na dalili zile ambazo ni za huji, ni za hujia. Kwa maana hujio inamaanisha kile kinachozungumzwa pale kinaonekana. Hujia ni kwamba hili jambo unalozungumza ni hoja kwetu. Tukiliwacha
kesho kiamani tunafanya tunalaumiwa, na tukilifanya tumeelewana, kesho kiamani tutasalimika. Ndio maana ikaja kule Al-Qur'an hujjatun alaika, utalaumiwa kiamani. Tumeelewana? Hujjatun laka, itakutetea kiamani, au alaika, tumeelewana, itakulaumu kiamani. Kwa hiyo dalili yoyote ukija nayo ambayo inaashiria hujia, basi mtu anakuwa haendi mbele tena na wewe kukujadili. Kwa hiyo ukaja na dalili akakueleza sawa, hii dalili inaonesha tu kwamba hichi kitu kipo, lakini sio sheria kwetu. Tumeelewana? Usinishangae mimi kukifanya, wala usinishangae mimi kuto kukifanya, wala usinilaumu. Akakueleza kuoa wake rasuli wan zaidi ya wan ni dalili kuweko kwamba rasuli kaoa, lakini sio sheria kwetu. Tumeelewana jamani? Na hili unalizungumza umekuja na hoja, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Hii inaonyesha dalili wazi kwamba ijtihadi ipo kuwepo, lakini sio hoja kwetu. Kwa hiyo ukinikuta mimi nimebweteka hapa, tumeelewana, nimekosa dalili kwenye nini? Qur'ani wala nini? Sunna. Kwa hiyo mimi usinishangae. Ndio utamueleza ni hujia, dalili nani, ijtihadi ni hujja kwetu. Kama atasema hii ya kwanza. Haina hujia. Haina hujia, lakini sio kama atazungumza kwamba hiyo ilivyo ilivyokuja kwamba amu. Sio? Hii hapa ilikuja sio kaamu. Walladhina jahadu ni amu. Katika kitu chochote ndio. Lanahdiyanahum subulana. Ina ipo amu kwenye ibahia. Si tunajua kwamba ibaha, asili ya ibaha kwamba ukiacha, tumeelewa, ukifanya unapata, ukiacha ulaumiwa, asili ya ibaha. Lakini tunajua kwamba ibaha inakuja nini, inakuja inabadilika nini, lighairi ikawa nini wajib, na lighairi ikawa nini haram. Tumeelewana? Sasa ukisema hiyo, hii inaonyesha ibaha ya nini? Ya ijtihad. Bas. Na ibaha hakuamrishwa mtu wala hakukatazwa, si ndio taarifa ya ibaha? Kwa hiyo usinishangae mimi kasi nikawa sikuifanya. Sasa pengine kuja kwa filo amri hapa tuseme ndio katika hali nyingine. Sawa? Hii ni kitu kio wajibu mama, sio hata kwa filamu. Yaweza ikaja jumla ismia, haina nini? Haina fi. Umenipata mama? Na watu wakasema hii ni wajibu, inategemea na siyaki. Na ndio maana Biba Hurera alipo sema, unaonaje tukisoma hata lugha? Nikakubaliana naye. Sababu nimeona aliyefaidika kuliko watu wote darasani ni huyu Biba Hurera. Hicho kiwango chake cha usul fiki ndio kimemsukuma asome lugha. Anahitaji lugha. Kwa hiyo wewe Biba Hurera umefaidika kuliko watu wote. Na ndio maana nikakuita Biba Hurera. Sababu mimi nimeshakufuatilia. Hivyo Biba Hurera unafikiria kwamba Bimudira ananishughulisha? Sijui usulia. Sijui Bisibawe hawanishughulishi kabisa. Wenye kunishughulisha huko ni wewe na Bifakira. Sababu kiwango chenu kipo chini. Kwa hiyo nyinyi kiwango kikienda juu, ina maana hawa ndio kabisa wamefaidika. Umenipata? Sasa hili linalokusukuma kwamba tusome lugha, mtayari umeshapanda juu kiusulu fiki. Yeyote mkila unapopanda juu kiusulu fiki, lugha ikiwa ni changa, unahitaji lugha kuliko maelezo. Jamani, hapa tunaonja tu nini? Ijtihad. Ijtihad tutaisoma kule tuenda. Sasa kuna baadhi ya masaili hapa. Si tumesema kwamba ijtihad ni hujja? Au sio? Kwa dalili ya nani? Ya hadithi ya nani? Ya Muadh. Au sio? Lakini ujue kwamba sio hujja kwa kila mtu. Tumeelewana? Sio hujja kwa kila mtu. Ni hujja ala ayani,
Nikisema hivyo simnaelewa? Simulielewa wajibu alal ayan. Au vipi? Kwa hiyo ondoa wajibu, weka nini? Hoja. Yaani ni hoja alal ayan, sababu sio kila mmoja ndio mstahili. Tumeelewa? Kwa hiyo ni hoja ala ayan kwa wale ambao wametimiza sharti za kuwa nani? Mstahili. Tumeelewana jamani? Asije akabweteka. Madam yeye yupo na kuna nazili miongoni mwa nawazili zimetokeza ndani ya jamii, kwa pamoja lazima alete nini? Hukumu. Tumeelewana jamani? Ndio tunachojua. Lazima alete hukumu. Sijui mmenipata jamani. Mmenipata leo? Nilichokusudia. Nilichokusudia? Yeah. Umenipata nilichokusudia? Tumeelewana? Na athari yake ni ipi? Wewe utaiachia, tumeelewana? Wenzako wakafanya nini? Wakaiendea mbio. Tumeelewana? Wakatoa fatwa, wakatoa fatwa. Kumbe fatwa zenyewe ni za maajabu maajabu, ukanyamaza huko. Tumeelewana? Inakuwa nini? Kabla ya kusema kosa, inakuwa ni ijma. Sukut. Umenipata ma? Umeona? Ndagani itakuwa ijma? Sukut. Sababu upo ndani ya mji huu. Zikatolewa fatwa za maja? Za maajabu. Mkanyamaza. Tumeelewa? Inakuwa ni nini? Ijma sukut. Mulisikia mkafanya? Mkanyamaza. Munaona ujub ya rad. Kumbe lazima rad. Lakini bilati? Ya asa. Mumeona kwa nini radi watu wanalazimika kufanya nini? Rad. Kuogopa isije ikachukuliwa nini? Ni ijma. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo wewe tujue kwamba radi ni nini? Ni wajibu. Lakini tuondoke katika nini? Uslubu ya rasul? Yes. Ya rasul. Bila tihia? Asa. Sijui mumepaelewa hapa vizuri jamani, tulipaunganisha na nini? Na ijma tayari. Si tayari tumeshapaunganisha na ijma? Na. Ikori ni mtapiga tulipe zile fatwa na kwa zamele majabu. Tumta makosani hapo. Unasema jema? Kiko utaribia ni mazikimia? Eh. Ukusema na watu wakati zile fatwa ni zikima ajabu. Eh. Unaingia makosani ya mbaya. Unaingia makosani ndio. Unaingia makosani kesho kiamani. Uma wote, mzigo wa uma, utakudondokea wewe. Sababu atapo ulizwa maamuma, kwa nini ulifanya hivyo, atasema ilitolewa fatwa. Walikuwepo wengine walifanya, walinyamaza, tukajua kwamba wamekubali. Maamuma ndio wataenda wanamwambia Allah kwamba ilikuwa ni ijma. Ijma gani? Ilikuwa sukuti, alikuwepo bifakiri, alikuwepo mudira. Unaelewana jamani? Akanyamaza. Naye tunamjua ni msomi, tukajua kwamba yapo sahihi. Tunashangaa leo kiamani tunafanya. Tunatuatia. Alhamdulillah, jo haraka. Mtu anakuja uso mdogo. Allah tumsuru. Sijui wapi pamoja. Nakupatie ni kitu hapo. Sasa mimi nyingine nitaonesha tena ile. Nimesahau lakini nitaitafuta ma. Ni muhimu muione. Tena ni muhimu kuliko unavyofikiria ma. Ndio usulia unasemaje? Kukumbali sana kasi. Picha ni nyingi sana sababu ni maneno yamewekwa ndani ya picha. Na yeye picha yake wakaiweka. Lakini naamini atakuwa ameyazungumza sababu ninazo video zake nyingi zinaelekea huko. Toka moja. Kwa yale maneno ni picha, wakaweka picha yake na maneno na maneno. Na yale maneno na video zake nyingi nilizonazo ni sawa sawa takwenda kuzungumza. Kuna nasi ile hapa. Mungu michache iliyopita China ilikuwa nchi iliyoimarika sana kisayansi na nyanja ambayo tunaita
Mbona mna hema? Kazi ndio hiyo. Hapo wapi? Jirani sasa. Jirani hapa Kenya. Punda anakamwa maziwa sasa. Punda. Anakamwa maziwa sasa hivi. Na pelekwa viwandani na nyama yake ilimepata soko kubwa Ulaya. Kwa hiyo natumai hata wameshatunga sheria za kumnusuru nani Punda, na anafugwa rasmi kwa ajili ya nyama yake na nini na maziwa yake. Wameshaanza kuzalisha. Zote clip zote hizo zipo. Ninazo. Ninawazi ile hizo. Huingii humo kichwa kichwa ila huo mausuli mfiki. Kazi kweli kweli. Alafu haitotosha mtu kuwa na usuli mfiki. Ni bora au na sekula. Na sekula yenyewe iwe sekula ya pili. Tuwe pamoja jamani. Zote mbili, hii ya Kichina na ile ya Kikenya. Zote mbili. Ili utoke na fatwa ya moja kwa moja, lakini pili au moja ni muhimu usulul fiqh tu. Sababu Allah amesema man yurid lahu bihi khairan yufakihu fi dini. Ni rasuli amesema. Halafu katika hadithi nyingine, man amila bima alima allama allahuma lam yalam.
yawezekana mtu akatoa fatwa nzuri tu na ikawa fake hizo tribi na nini bila kuwa na nini na elimu ya tribi. Ili mtu afikie daraja hili, amali ni muhimu jamani. Tuwe na amali, sadakat, kiyamu lai, tujisogeze jirani na nani? Na Allah. Tallahi utakuwa unatoa fatwa watu wa mashamba. Kwa hiyo kuanzia leo mwende mudiscuss hiyo mtaleta. Mtaweza discuss pamoja sababu itakuwa kwenye mtihani. Naelewa? Mtaweza discuss pamoja siku ya mtihani.